Alafu show watu wapewe pesa, maana pesa iko kaunti bwana. Ya wasanii, ya vijana, hata kama mimi sijakuwa governor. Na lengo la hii video labda mimi nazungumzia kuhusu wasanii wa Lamu. Wasanii wa Lamu, mkiipata hii video tafadhali naomba comment zenu, maoni yenu ni muhimu na tujue kwamba tunafanya nini. Pia ujumbe unaenda kwa viongozi wa kaunti yetu ya Lamu. Je, ili swala zima la muziki hapa katika kaunti yetu ya Lamu, je, viongozi wanalibeba vipi? Je, wanalibeba kiuzito ama wanalibeba tu kama ni jambo la kawaida tu, unaona? Nikizungumzia hivi, mimi pia ni msanii na naongea kwa niaba ya wasanii wenzangu, umeona? Kuna mambo mengi vijana wanajihusisha, sisi wengine hatujihusishi na mambo na mpira, umeona? Unakuta viongozi wengi yani wamebezi kusupport talent ya mpira, si vibaya. Lakini pia ni kwamba usitusahau sisi kama wasanii. Umeona? Wasanii ni kitu ambacho tuna ndoto kwamba siku moja mziki uje utulipe. Wengine wetu ni watu wako na mafamily, wanategemea majumbani na wanategemea mziki siku moja mziki walipe. Umeona? Jambo lingine nikizungumzia ni kuhusu culture iliyopita ambayo ni Lamu Cultural Festival 2023. Kwa kweli ishu kubwa ni kwamba malipo yalikuwa duni. Malipo yalikuwa duni, msanii anagharamika na kwenda studio, ngoma haiko chini ya 10,000, lakini akienda stage pale pesa ambayo anapata ni pesa kidogo. Umeona? Kwa hiyo serikali ili jambo ichukulie muhimu na izingatie kwamba pia vijana, especially sisi watu wa muziki, pia tuangalie kwa upande mmoja au mwingine. Lakini tusifanyiane ati umempa 20,000 haisaidii msanii. Msanii ana invest pesa nyingi sana kwa mziki. Ukimpa 10,000-15,000 swing haimsaidii. Na ndio maana yake mimi I rather prepare my own show, ije watu 2,000 watakaolipa 250 nitoke na faida yangu ya 70,000-80,000. Nilipe fee nimalize, nichukue 30,000 nilipie audio, 20,000 nipangie shopping ya kukula. Asante. Umeelewa? Lakini ukimpa 20,000 msanii haimsaidii. Umeelewa? Kwa hivyo mimi kutamatisha kwenye maswala ya show zilizofanyika, kiwango kisonge juu, amwasaidia wasanii. Alafu tuache ushabiki ambao ni wa kinafiki. Mtu aenda kwa sababu wewe wapewa 20,000 na wewe ni legend na umesota, hutawaambia watu ukweli ati waende ukiwaficha ficha ili uendelee kula. Hausaidii generation.